wawili kutoka kaunti ya Embu waliyapoteza maisha yao mikononi mwa afisa wa polisi Jumapili iliyopita watakuwa kizikwa hii leo nyumbani kwao Kianjokoma. Hii ni baada ya ibada ya kuwasha mishumaa kufanyika hapo jana usiku, na ripota wetu Jefferson Mwai ana taarifa hii kwa kina. Ulimwengu ukiwa kwenye mbio za kulinda mataifa dhidi ya virusi vya corona, hasa aina ya Delta, Kamishna Mkuu wa Uingereza Jean Marriott amehimiza chanjo za haraka kote nchini ili kuondoa Kenya kutoka orodha nyekundu ya Uingereza. Akizungumza wakati wa kukagua kutolewa kwa chanjo ya Uingereza katika hospitali ya Site First jijini Nairobi, Marriott amesema kuwa serikali ya Uingereza inakagua orodha hiyo mara kwa mara, kwani nchi ya India ambayo ilikuwa na maambukizi mengi duniani iliondolewa kwenye orodha hii kufuatia ongezeko la watu kuchanjwa dhidi ya corona nchini humo. Aidha, Marriott aliendelea kusema kuwa nchi ya Uingereza itashirikiana na serikali ya Kenya ili kuongeza upangaji wa genome na chanjo ambayo viashiria muhimu vilivyoangaliwa kabla ya kuondoa nchi kwenye orodha nyekundu, huku akisema kuenea kwa virusi mpya za COVID-19 pamoja na Wakenya kujitokeza kupewa chanjo dhidi ya corona ni changamoto kubwa zinazokwamisha nchi ya Kenya kuondolewa kwenye orodha. Tarehe 4 mwezi wa Aprili mwaka huu, serikali ya Uingereza ilipiga marufuku wasafiri kutoka nchi ya Kenya kufuatia makali ya janga la COVID-19 pamoja na nchi ya Bangladesh, Pakistan na Ufilipino. Aidha, nchi ya Kenya tarehe 9 ililipiza kiasi kufuatia marufuku ya safari za ndege kutoka Uingereza kufuatia hatua ya Uingereza kuongeza nchi ya Kenya kwenye orodha yao nyekundu ya kusafiri. Baadaye nchi ya Kenya ililegeza mikakati ambayo ilikuwa imeweka kwa raia wa Uingereza, ambayo iliwataka kwenda karantini kwa siku 14 kabla ya kupelekwa nchini. Marriott pia alibaini kuwa alifurahishwa na hatua za Wakenya wengi kujitokeza katika vituo vya afya ili kuchanjwa dhidi ya virusi vya corona tangu serikali itoe sheria za kuwachanja Wakenya walio na umri wa miaka 18 na zaidi, huku akiwataka Wakenya kuzingatia itifaki za kuzuia usambao wa virusi vya corona. Kwa sasa serikali ya Kenya ina dozi 1,807 zaidi ambayo ilitolewa kwa Uingereza kupitia kampuni ya Covax. Carol Wangari, Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.